Mwambie Malala, fuata nyayo za baba yako Gashagwa. Ameimpichiwa, wewe ulitolewa kukua Secretary General wa UDA. Mumefuatana, mumefollow suit. Kwa hivyo hakuna kitu yenye Malala unakuja kupiga makelele hapa. Na hakuna mahali Malala anajulikana hata mpaka Western. Tunakuambia Malala, wewe kama imekuuma, wewe enda ujinyonge na kamba ya shindano. Hautabaki unakuja hapa, unakuja kutuongelesha mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ametolewa hapo kwa sababu ya maneno yake. Na mimi wacha nikuambie mheshimiwa Rigathi Gachagua hiki kufikia. Nebukadneza kwa Biblia, maneno yake peke yake ndo ilimpeleka nyikani akakula nyasi kama ng'ombe. Na ni maneno yako. Umekuwa ukitukana mama zetu pale kwa pale ya Medimalaya. Unafikira iko inauma. Umekuwa ukitishia watu. Mjane ambaye ni mke wa ndugu yako amekuwa akikulia akimwaga machozi each and every time. Hizo ni curses. Na mimi nasema hivi, huyu Kindiki ambaye yeye ndo anaenda kurudishwa hapo, wanasema what goes around comes around. Kindiki yeye ndo alikuwa akuwe deputy president hii serikali ya Ruto ikiingia. Hata ile voting ilifanywa pale, Kindiki ndo aliwin. Gachagua aliingia hapo through money. Maana Kenya wanasema money is the power. Gachagua alitumia pesa kuingia akakuwa deputy president. Kumaanisha hiyo haikuwa yake. Alikuwa ameiba. Alitumia mlango wa kando. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua, shimo yenye ulichimba ndo uliingia mwenyewe. Wewe ulipoingia kwa serikali ukaingia agreement na Ruto, ulisahau hauna chama. Ruto ako na chama. Wewe ndo mmoja ulikuwa unatumika kumaliza Jubilee ili Uhuru Kenyatta kuwa useless. Saa hii sasa kimekuramba. Saa hii sasa umeona umeona Orengo. Una collapse chini kwa kuona Orengo na Otiendo Molo. Una collapse, unaanguka chini. Ili wa Kenya wakuhurumie. Tulishasema saa hii hatuna kitu inaitwa sympathy. Hiyo box tulitupa ndani ya choo. Ukipatikana na makosa pambana. Si ati huyu ni mtu wetu, sijui ni mtu wetu anateswa. Kitu kama hiyo ndio imefanya tuko na leadership mbaya kwa hii taifa. Mambo na sympathy ndio imefanya tuko na leadership mbaya. Na mimi nasema wa Kenya hivi, hata kutokea kwa MCA, ukiona mtu amepatikana makosa, abebe mzigo wake. Maana ile pesa ameiba, anakula na familia yake. Si ati sasa ati mambo na sympathy. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ni yeye aende. Mimi hata nashindwa koti inasimamisha nini. Tunataka Kindiki apishwe, tunataka taifa la Kenya liendelee mbele. Miezi kama mbili imekuwa tu wimbo ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Airport inaibiwa, vitu zinafanyike. Rigathi Gachagua. Watoto wanakufa, Rigathi Gachagua. Hakuna kitu ilikuwa inaendelea Kenya. Kenya ilikuwa kama ile gari iko kwa jam, haisongi. Na mnakuja kusema nini? Mimi nashukuru sana nilipoona impeachment ya jana. Nikasema at least Kenya inaenda kukua sasa na mwelekeo. Tuende mbele. Hakuna mwenye amesema ati sasa hii kiti ya udeputy imetolewa mlima, imerudishwa. Kindiki ni wa mlima. Ni kutandazwa, imetandazwa tu. Kwa hivyo msikuja kusema ati kiti imeenda. Hii kiti imerudishwa huko. Na Kindiki ni mtu wako smart kwa akili. Ukiangalia Rigathi Gachagua, kazi yake hata ungemwangalia unashindwa. Huyu atafadhali arudi kwa DO. Angerudi kwa DO. Mimi nakwambia Rigathi Gachagua, uliingia mahali pamekushinda. Serikali hii ni serikali. Wewe ukabaki unaenda kuropoka mambo ya serikali. Nani aliropoka mambo ya serikali akabaki amekaa? Tunakuambia Rigathi Gachagua, beba msalaba wako mwenyewe. Watu wa mlima, muache kudanganywa ati mumenyang'anywa udeputy. Kindiki ni mtoto wenyu. Mumuzoee mapema. Mumuzoee. Haijapelekwa Nyanza, haijapelekwa Western, haijapelekwa Wea. Imerudishwa same mlima. Ni kwa sababu munaona Wameru ni jamii ndogo. Hiyo jamii ndogo ndio inainuliwaka. Hiyo jamii ndogo. David alitoka kwa jamii ndogo, ndio kwa maana aliinuliwa. So mimi nasema hivi, watu wa mlima, wakati Uhuru Kenyatta aliwaambia, akaenda kwa hizi vanakula radio, akaanza kuongea mpaka lugha ya mama.
mukasema huu ni mjinga, mukasema huu ni mlevi, mukasema sijui ABCD. Uhuru akasema mtakuja kujionea. Mulifikiri akasema hii ilikuwa ni hii ilikuwa tu moshi. Moto ndio ilikuwa inakuja. Uhuru aliongea. Leo hii mnakuja kulia. Watu wa mlima, mimi nawaambia mzohe Kindiki mapema. Huyo ndio deputy president whether you like it or not. Na wewe Malala nakuambia bwana, enda Western tuone kama unaweza rudishwa. Asante. MP Promo.